Hapa nasema asante kunikaribisha tuangalie mswada wa kifedha mwaka 2024-2025. Nimewasikiliza ndugu zangu kwa makini sana, nikasema wana mambo, lakini kuna msemo mmoja unasema aliyenacho aongezewe, asiyenacho anyang'anywe hata alicho nacho kidogo. Wakati wa kampeni, tunakwenda kwenye uchaguzi, kulikuwa na maongezi mazuri matamu yalikuwa yanaonesha MSB kunawezekana kwa kuna mabadiliko zaidi, lakini inaelekea kwamba labda watu hao walikuwa hawajajipanga, hawakujua watakuja kupata nafasi hii kwa ajili ya kuiongoza nchi hii. Uongozi si rahisi, uongozi unahitaji moyo, hekima na uvumilivu. Inawezekana rais wetu aliyepo saizi, tunamsema Rais Samuel Ruto, aliyowapanga kumsaidia hawana shughuli hizo, au kuna vile hao wanapanga Wakenya wawe maskini. Hiyo kwanza tukubaliane, kwa sababu ukiangalia haya mambo yote yameongelewa na ndugu zetu yanahusu mwananchi wa kawaida. Nimemmsikia hapa dada Christine Kahema amesema kwa Alpha Tax, amesema kuna manufacturer, kuna distributor na kuna consumer. Ina maana huyu manufacturer lazima itafika sehemu wakati anatengeneza bidhaa zake aweke bei juu zaidi. Na atakapoweka bidhaa bei juu zaidi kulingana na ushuru ambao unakuja, huyu distributor hana ujanja wote, lazima aongeze bei kwa mlaji wa mwisho ambaye ni mimi na wewe. Sasa atakapofikia stage hii, ina maana kuna watu wataishi maisha ya shida katika nchi hii. Mfano, nichukulie mfano mmoja mdogo tu. Tunavyoongea na wewe saizi, kuna watu hawajui wanakula nini saizi leo. Kabisa. Lakini rais hajui hilo. Yeye anatumia huyo huyo ambaye analala njaa leo, anamfaidi yeye anakula. Lakini hawezi muonea yule huruma. Itakapofika wakati wa uchaguzi, anakuja, jamani, nilikuwa nimesahau hivi kidogo, naomba mnipe nafasi nirudi niwafanyie. Bado anaendelea kumfanya mtu huyu kuwa maskini. Viongozi hawa lazima wa style up. Inawezekana rais huyu tuliye naye hana timu ya kumsaidia. Na ikiwezekana, kama ananisikiliza na kuniangalia, akifika hapa afukuze timu yote. Tafuta kula kwa wananchi, usitafute kula kwa rafiki. Rafiki ana kula moja, lakini kula zako zitafute kwa wananchi. Wananchi wanataka kuona mabadiliko. Wananchi wanataka kuona maisha mazuri. Wananchi wanataka kusomesha watoto wao. Sasa hivi tunavyoongea, isiende miaka 10, mwanafunzi niliyemsomesha shule anashindwa kusoma, anashindwa kupata kazi kwa sababu ya uongozi tulionao. Acha niseme hivi, uongozi ni mbaya. Tusifike sehemu tunapamba watu. Uongozi ni mbaya. Na kama uongozi ni mbaya, lazima watu mstyle up. Mrudi chini, muangalie. Tunataka viongozi wenye maono. Creativity leaders ndio tunahitaji saa hizi. Hatuhitaji wewe uko pale unakaa kwenye ofisi unakula kodi yangu, kesho na kesho kutwa unajisifu na magari makubwa unatembea, unamuonesha mtu labda alikudharau kipindi fulani, unataka kumuonesha kwamba mimi leo ninatembea na gari kubwa niko kwenye ofisi. Hapana, tunataka viongozi wenye maono. Kwa nini Kibaki alipata sifa? Kibaki aliweka watu wenye maono. Kibaki alikuwa na shughuli nao, walikuwa wanafanya mambo. Mwisho wa siku Kibaki alipata heshima. Mpaka leo ukimuuliza mtu anakuambia hakuna rais atakuja Kenya kama Kibaki. Ruto abadilishe staili. Futa hawa watu kazi. Hakuna mtu anakusaidia. Leo hii kwanza ni aibu. Ngoja nimalizie hapo kidogo tu. Leo hii ni aibu, unasikia eti Kenya inapeleka uwanja kucheza mpira Malawi. Malawi unaweza linganisha na Kenya? Kenya ni nchi tajiri kuliko Malawi. Wanatushinda nini Malawi mpaka tunafikia stage waziri wa michezo yupo tunapeleka timu kucheza Malawi? Ni aibu kubwa sana. Ambayo mchezo ungefanyikia hapa, Kenya bado ingepata mapato. Yenyewe